Rafiki yangu mpenzi msikilizaji, nataka tuulizane leo hii. Yesu wakati anatembea duniani alikutana na jamaa mmoja ambaye alikuwa ni mfupi sana. Alikuwa mfupi wa kimo. Biblia inasema kwamba Yesu wakati anatembea anaenda kwenye mji mmoja uliokuwa unaitwa Yeriko. Alikutana na jamaa mmoja ambaye alikuwa ni mfupi, jina lake alikuwa anaitwa Zakayo. Biblia inasema kwamba huyu jamaa alikuwa ni mtoza ushuru. Alikuwa anatoza ushuru, alikuwa anawadararia watu, anachukua mapato, anafanya biashara, alikuwa ni tajiri moja. Lakini Yesu wakati anaingia katika ule mji alikutana na huyo jamaa Zakayo, na yule Zakayo moyoni mwake alitengeneza shauku ya kumuona Yesu. Alitengeneza hamu moyoni mwake amuone Yesu ni mtu wa namna gani. Biblia inasema hivi, wakati akawa nafikiri nitamfikieje Yesu wakati mimi ni mfupi. Yesu alipokuwa anaenda na msafara wake mkubwa wa watu wengi, mbele yake kulikuwa na mtu mmoja mkubwa. Yule jamaa kapanda juu ya mkuyu ili apate kumuona Yesu. Yesu wakati anatembea na yule msafara, anapita sehemu akaangalia juu ya mti akamuona Zakayo. Akamwambia Zakayo, shuka kwenye mti. Shuka upesi. Zakayo akapata ofa ya kushushwa kwenye mti na Bwana Yesu. Yesu akamwambia Zakayo, shuka upesi, leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Zakayo akafurahi, akashuka kwenye mti, akabahatika nafasi ya kukaa na Yesu kabisa. Yesu akamwambia, leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Zakayo alitengeneza hamu ya kukutana na Yesu. Zakayo alitengeneza shauku kwenye moyo wake kukutana na Yesu. Kabla Yesu hajaongea mambo mengi, Zakayo alisema hivi. Sikia toba ya Zakayo. Sikia toba ambayo Zakayo aliitumia. Zakayo akamwambia Yesu, ikiwa nimemunyang'anya mtu mara 4, ikiwa nimemunyang'anya mtu vitu vyake vyote, ikiwa niliiba, ikiwa nilifanya hivi, nitamrudishia mara 4. Toba ya Zakayo ilikuwa ni kurudisha vitu alivyoiba, ni kuwarudishia watu vitu alivyowanyang'anya, ni kuwarudishia watu mali zao alizowadalalia. Ule ushuru ambao alikuwa anafanya, alikuwa anaiba nyumba, anaiba nondo, anaiba vitu vingi, anaiba mapato ya serikali, ilikuwa ni kuwarudishia. Akasema, nitawarudishia wote niliowaibia. Nataka niseme toba ya Zakayo. Kuna watu saizi wanaokoka lakini hawarudishi vitu vyao walivyoiba. Kuna watu wanasali makanisani, wanamwamini Yesu Kristo na wananena kwa lugha, lakini walishawatapeli watu hela zao. Ulikopa hela, hujarudisha hela ya mtu. Zakayo toba yake iliyomsaidia ni kurudisha vitu vyao. Cheki saizi wewe unakopa hela, hauwarudishi watu hela. Wewe ni fundi, unajenga nyumba, unaiba sementi, umeokoka, hutaki kurudisha sementi za watu, umeiba nondo za watu, hutaki kurudisha. Wewe ni fundi nguo, unashona nguo, unaiba vitambaa vya watu, unawaibia wateja vitambaa, hutaki kurudisha vitu vyao. Nataka nikwambie, ukitaka toba ya kweli lazima urudishe vitu. Lazima urudishe vitu ulivyoibia watu wa Mungu. Rudishieni vitu, ndugu zangu mliokoka, rudisha vitu. Mmewaibia watu, rudisha vitu. We binti, ulikuwa ni muhuni, ulikuwa ni mzinzi, umeokoka saa hizi, haitakiwi wewe na kushika maziwa tena, rudisha vitu vyao. Mwambie wewe kijana, mimi nimeokoka. Kuna watu wameokoka, wameingia ndani ya makanisa lakini wana vitu vya watu hawajarudisha. Zakayo akasema, nitamrudishia yoyote niliyomwibia. Akamrudishia, akawarudishia. Yesu akasema, Zakayo, wokovu umefika nyumbani mwako. Nataka nikwambie, na wewe ukitaka wokovu ufike nyumbani mwako, rudisha vitu vyote. Rudisha vitu vyote. Rudisha, wasikushike tena. Ukiwa umeokoka, usikubali wavulana wakushike tena. Usiende tena kwenye mageto ya wanaume, maana wewe umeokoka. Rudisha vitu vyao. Walikuhonga, rudisha vitu vyao. Zakayo, wokovu ukaingia nyumbani mwake. Zakayo akapata wokovu. Zakayo akapata neema ya wokovu. Akarudisha vitu vyake. Toba ikaingia ndani ya moyo wake. Ndio maana nakwambia ndugu yangu, unaweza kuwa umeokoka lakini kuna vitu vya siri umevificha. Mchungaji hajui, wenzako hawajui.
Kuna vitu umevificha, ulishatoa mimba kwa siri. Kuna vitu umevifanya, unavaa nguo za watu, unavaa nguo binti za kuongwa, unakuja kanisani umevaa gauni mtu aliyokuonga, unakuja kutoa sadaka ulioongwa na wapenzi wako, wahuni wenzako, unakuja nazo. Rudisha vitu, rudisha vitu, rudisha vitu. Zakayo akamwambia shuka upesi. Na mimi nakwambia siku ya leo, shuka upesi, shuka kwenye dhambi, shuka kwenye dhambi hizo, shuka upesi. Achia vitu vyote ambavyo vinakuletea shida. Nikutakia siku njema unaposikiliza mahubiri haya. Mungu ameniita kwenye kizazi cha mwisho hiki, nitasema kweli, nitasema kweli popote pale, nitasema kweli. Mungu ameniita, ameniambia mwanangu, sema kweli, sema kweli. Wote mitume wa zamani walikufa vibaya. Hakuna mtume wa Yesu Kristo ambaye alikufa salama. Nataka nikwambie tuseme kweli, tuungane na watumishi wakubwa Tanzania hapa wanaosema kweli. Akina Mbarikiwa, Makipesile Mbarikiwa, akina Gwajima, akina na Moses Magembe, tuungane nao wanaosema kweli. Hao watu kiwaangalia wamejikata ya tamaa, wamejilipua kusema ukweli. Limoja linaitwa Jasusi la Mbinguni. Hili jamani nalipenda, ninalikubali. Linaitwa Jasusi la Mbinguni. Hili jamani nalipenda, ninalikubali. Limoja linaitwa Mbarikiwa, liko Mbeya pale. Ukiingia kanisani kwake unaona hakuna aliyesuka nywele, hakuna anayevaa visuruali. Mabinti wazuri wako mahali pale kwa Makipesile, wamevaa nguo za adabu, wamevaa nguo za heshima. Ukifika tu mlangoni unaona harufu ya utakatifu, unaona harufu ya ibada. Saizi Wapentekoste ni wahuni, Wapentekoste ni wahuni, Wapentekoste wanatubua masikio, ni wahuni. Sio Upentekoste huu ambao Yesu aliwacha, sio Upentekoste huu ambao ulitoka Igale Mbeya kule. Wameuharibu. Watu wanavaa mawigi, watu wanavaa vitu vya ajabu, watu wamekuwa kama mapepo wako ndani ya makanisa, wamekuwa kama ni wahuni wako ndani ya kanisa. Nataka nikuambie, Zakayo aliamua kurudisha vyote. Ukiwa umeokoka, rudisha vitu vya shetani, rudisha vyote vya shetani, vua viatu vyako vyote, rudisha vitu vya shetani vyote. Nikutakie baraka za Bwana, nikutakie mafanikio ya Bwana katika jina la Yesu. Mungu akupe neema kusikia neno hili.